Sasa unataka Kenya ilekee wapi? Kwa sababu saa hii Kenya iko mkononi yako, na wewe ndo kiongozi unaongoza sisi saa hii. Kwa nini unataka kubilisha Kenya, ndugu yangu? Si upanya Kenya ikuwe Kenya, unaguchali watu wote. Hata ili pichana nasema naitwa GMC, si makosa yao kusema nini maisha ni mbaya iko nje. Hata mimi maisha bila mimi naona nje maisha ni mbaya. Sasa huko nje sisi ni maisha ni mbaya kabisa. Lakini sasa na wewe patala kuchale sisi wote uone, kwa sababu wewe unasimamia sisi zaidi. Na tumetuma wewe huko hapo. Sasa wewe kama umeshinda wewe kuongoza sisi, sasa tutafanya nini? Ndio unaona hata hivi chana sasa anachitogeza kusema nataka maandamano nini? Sasa wewe sio kuikomesha maandamano kusema unapiga watu, ni kuongea na kueleza maisha. Hata kama ugona huko juu imekuwa maisha ni ngumu, sio ueleze wa Kenya wote. Kama wewe unaenda tu ukifikiria nasema leo nachukua huyu. Kwani Kenya imekuwa yako? Hiyo makosa unafanya makosa. Naweza upeleka pesa au unapeleka kwa kanisa. Peleka fanyeni kwa kanisa, na Wakenya wote wanaumia. Waeleze Wakenya, Kenya msema yote msema. Sasa ukieleza Wakenya yote, Wakenya taritika kama maisha yamekuwa ngumu huko mbele. Siambie sisi maisha yamekuwa ngumu. Hata hiyo vijana yetu ataritika, wanasema maisha yamekuwa ngumu. Kwa sababu najua sasa, najua ukikuja kuona sasa hii vijana yote wote wamesoma, hakuna kazi, hakuna nini. Ambia Wakenya, ulienda huko tumekutuma, na wewe ukapata huko maisha ni ngumu. Sasa kama maisha ni ngumu, aeleze Wakenya yote maisha ni ngumu. Kenya sasa iko amani, naona sasa Kenya iko amani, na ukicheza Kenya wote, Wakenya yote tutoka kwa barabara, hakuna acha Wakenya atoka kwa barabara. Na utaweza hii Wakenya yote, hii ni milioni kama milioni 50 au milioni 80. Sasa hii Wakenya yote kitoka barabara tutafanya nini? Utapeleka wapi? Jina naitwa Philip Parmugut Kipton. Mimi natoka North Baringo. Na mimi ni mkaaji ya Shabab. Kitu ya kwanza bwana Mr. President, Mr. Ruto, wewe mimi naona wacha tuanze kwa president ya kwanza Mr. Jomo Kenyatta. Presi ya kwanza aliongoza inchi, akaongoza mzuri, tukakucha rais mwingine Moi, akaongoza mzuri, tukakucha tena hii mwingine naitwa Kibaki, akaongoza mzuri, kichana ya Kenyatta akaongoza tena. Sasa wewe sasa ndio umeanguka bwana. Sasa nataka tueleze wewe, sasa unataka Kenya ilekee wapi? Kwa sababu saa hii Kenya iko mkononi yako, na wewe ndo kiongozi unaongoza sisi saa hii. Sasa unataka tueleze wewe unaona Kenya penye Kenya anaenda saa hii iko kwa mkono yako, na unataka Kenya unabilisha Kenya. Kwa nini unataka kubilisha Kenya, ndugu yangu? Si upanya Kenya ikuwe Kenya, unaguchali watu wote. Unajua hata saa hii tunaelekea siku ya Krismasi, Lakini sasa unaona hata ili pichana nasema naitwa GMC, si makosa yao kusema nini maisha ni mbaya iko nje. Hata mimi maisha bila mimi naona nje maisha ni mbaya. Sasa huko nje sisi ni maisha ni mbaya kabisa. Lakini sasa na wewe patala kuchale sisi wote uone, kwa sababu wewe unasimamia sisi zaidi. Na tumetuma wewe huko hapo. Sasa wewe kama umeshinda wewe kuongoza sisi, sasa tutafanya nini? Ndio unaona hata hivi chana sasa anachitogeza kusema nataka maandamano nini? Sasa wewe sio kuikomesha maandamano kusema unapiga watu, ni kuongea na kueleza maisha. Hata kama ugona huko juu imekuwa maisha ni ngumu, sio ueleze wa Kenya wote maisha yamekuwa ngumu. Ndio hii watu hapale, kama wewe ni rais ya Kenya, kwa sababu wewe ni rais ya Kenya, ukwe chini yao na uwaeleze Wakenya wote maisha huko juu ni mbaya. Sasa tuwe pale hiyo maisha tubebe sisi wote. Sasa ukisema sasa wewe unaenda kunyamaza huko na wewe ndo unasimamia, sasa tutafanya nini? Sasa lazima wewe uambie sisi, kwa sababu wewe ni mtu unaongoza Wakenya milioni ngapi, sote karibu milioni 80 au milioni ngapi. Halafu sasa ukituona wewe umetaresha, sasa lazima waeleze Wakenya wote, kwa sababu maisha yamekuwa ngumu, labda ushuru umekuwa hivi,
tunakatase ushuru na tuchui kama hiyo ushuru yako unasema unaongeza hii unaongeza hii. Sasa hizi unashangaa. Unaanza kutoa hata mbuzi kwa nyumba, unapeleka tu hiyo mbuzi imekuwa ni yako. Si yetu tena. Sasa tunashangaa sasa ungeeleza Wakenya wote, sio wewe peke yako unafikiria kwa akili yako. Unasema Wakenya yote kwa sababu maisha yamekuwa ngumu tusifanye hivi na hivi. Sasa hii wa Kenya atabali maneno yako. Lakini sasa kama wewe unaenda tu ukifikiria, nasema leo nachukua hii hai, nachukua ya huyu, nachukua huyu. Kwani Kenya imekuwa yako? Hiyo makosa unafanya makosa. Eleza wa Kenya yote, eleza wa Kenya wote hata hii chansi atakoma wakati ataongea wakati wote. Kwa sababu hata hii watoto amejitokeza tu, lakini sita ya hiyo watoto kutoka si ni wewe ndio unafanya ushaongelesha hao. Ongelesha hao kusema kweli kama Kenya maisha yamekuwa ngumu, sema umetokea wapi na uambie wa Kenya wote. Usimama na uongelesha wa Kenya wote. Usio kuongea kuhusu kusema dini kabla yani mimi kabla kana bana ongelesha wa Kenya. Kenya msema. Ukiongelesha wa Kenya yote watu anasema wewe sio mbaya, lakini sasa wewe sasa unaweza upeleka pesa au unapeleka kwa kanisa. Peleka fanya nini kwa kanisa? Na Wakenya wote wanaumia. Waeleze Wakenya, Kenya msema yote msema. Sasa ukieleza Wakenya yote, Wakenya taritika kama maisha yamekuwa ngumu huko mbele. Ambie sisi maisha yamekuwa ngumu. Hata hii vijana yetu ataritika, wanasema maisha yamekuwa ngumu. Kwa sababu najua sasa, najua ukikuja kuona sasa hii vijana yote wote amesoma, hakuna kazi, hakuna nini. Sasa watu anakaa tu. Sasa labda anategemea mimi, wengine anategemea wewe, wengine anategemea mwingine. Sasa wacha nikuulize bwana Mr. Rais, kitu ya kwanza ambia Wakenya, ulienda huko tumekutuma na wewe ukapata huko maisha ni ngumu. Sasa kama maisha ni ngumu, aeleze Wakenya yote maisha ni ngumu. Sasa useme kama pesa hakuna Kenya, useme hakuna pesa. Kuliko kitu ukuja kueleza watu story, unaambia watu ati kesho tutaongezea walimu pesa, kesho unaongezea daktari, kesho unaongezea nani. Sasa wewe ukuja kusema kitu upanye ya nini? Eleza Wakenya wote, Kenya saa hii penye iko imeharibika. Sasa kama Kenya imeharibika, hakuna haja labda Wakenya yote watokee kwa barabara. Wewe ndio uko chuo hapo. Sasa kwa nini wewe usisema kitu? Sema kitu ya kweli. Ambia Wakenya yote kama Kenya mahali inaelekea mbaya, useme mapema. Kama uone kama ameshinda wewe, useme wacha mimi jisulu. Hakuna haja watu atoke kwa barabara, wengine nakupa, wengine pikwe ya nini? Mtu apikwe kwa sababu gani? Lakini saa hii kwenye iko saa hii, Kenya saa hii iko amani. Naona saa hii Kenya iko amani, na ukicheza Kenya wote, Wakenya wote tutoka kwa barabara, na sasa wakati kitoka kwa barabara utaritika. Au naona unataka Wakenya toka kwa barabara? Kenya mimi naambia yeye bwana Mr. Ruto, hakuna acha Wakenya atoka kwa barabara, na utaweza hii Wakenya yote. Hii ni milioni kama milioni 50 au milioni 80. Sasa hii Wakenya yote kitoka barabara utafanya nini? Utapeleka wapi? Na avatali waeleze Wakenya, aeleze ukweli. Kama ukiona kitu mbaya iko mbele, useme Wakenya tukae ipi na hivi, useme ukweli na kila mtu aritike. Sawa, mimi nimesema, mimi ni Philip Kipton kutoka North Baringo, na mimi ni mkaisi ya Shabab, na nimesema asante na Kenya. Mimi naambia wewe, tunaenda Christmas mzuri, na hata wacha sawa kitu moja, iko ndugu yetu anaelekea, tunapiga kura mwezi wa pili, naitwa Raila Molo Tinga, na kwa sababu anataka tusimamia sisi kwa maneno ya AU huko Chenifa, na tunaritika tuongoza Afrika. Na tuongoza Afrika ni mzuri sana. Sasa akisita sisi tunataka tunaelekea Afrika kuongoza Afrika. Alafu sasa tuongoza Afrika msema, sasa nyinyi nataka gaza kiongozi yetu ya Kenya ya Kenya sisi tusindwe. Ruto asisahau hiyo sadaka yake tutaki. Waacha hiyo, kwa sababu mimi niliongea kitu kama hiyo nimemaliza. Hiyo maneno ya sadaka tutaki, na tunasema tunaongea maneno ya sadaka kwa nini? Kwa sababu sisi tunaacha na sadaka. Kama uwe na
umepeana billion ngapi kwa sadaka, na hiyo pesa unatoa wapi? Sasa hiyo kitu kama hiyo tutaki, tunataka waeleze wa Kenya wote. Kenya msema sio sio usi wapi Kenya, old Kenya msema ndo waeleze wa Kenya ndo aritika na maneno yako, au tutoka barabarani ona sisi kwa barabara tu alabu uritike, au tukuja kutoa kwa ofisi yako. Sisi tuko tayari tutoe wakati wote, na hakuna acha watoto yetu watoka kwa barabara. Hata mimi nitatoka kwa barabara, hakuna maana. Sasa tunataka wewe ueleze ukweli na waambie watoto yetu wote, mtu asitoka kwa barabara kabla hutuba yako. Tunangojea hutuba yako, waambie hiyo watu pichana yetu asitoke kwa barabara, akae tu. Kenya yuko salama na tukae imara, na tukue watoto yetu, tukue patient. Tukua patient na tukae na maana hiyo, tukua watalibu sisi wote Kenya msimu. Sawa, asante sana.